بسم الله الرحمن الرحيم Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً ۚ وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ ۚ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا أَيُّ وَاتُ Mcheni Mola wenu mlezi aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja, na akamuumba mkewe kutoka nafsi ile ile, na akaeneza kutokana na wawili hao wanaume na wanawake wengi. Na tahadharini na Mwenyezi Mungu ambaye kwaye mnaombana na jamaa zenu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kuangalieni. Wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalul khabitha bi طيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا Nawapeni mayatima mali yao wala msibadilishe kibaya kwa kizuri wala msile mali zao pamoja na mali zenu hakika yote hayo ni jukumu kubwa وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم Dhalika adna alla taulu Na ikiwa mnaogopa kuwa hamtowafanyia mayatima waadilifu Basi oweni mnaowapenda katika wanawake Wawili au watatu au wane Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya waadilifu Basi mmoja tu Au wale ambao mikono yenu ya kulia imewamiliki Kufanya hivi ndiko kutapelekea msikithirishe wana Waatun نساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا Nawapeni wanawake mahari yao hali ya kuwa ni kipawa Lakini wakikutunukieni kitu katika mahari Waradhi yao basi kileni kiwashuke kwa raha wala tu'tu as-sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waktuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa wala msiwape wasio na akili mali yenu ambayo Mwenyezi Mungu ameajalia yawe ni kiamu yenu walisheni katika hayo na muwavike na mseme nao maneno mazuri wabtalu alyatama hatta idha balagu nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru wa man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf فَإِذَا دَفَعْتُمْ إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ فَأَشْهِدُوا عَلَيْهِمْ وَكَفَى بِاللَّهِ حَسِيبًا Na wajaribuni mayatima mpaka wafike umri wa kuoa. Mkiwaona ni wekevu basi wapeni mali yao. Wala msiale kwa fujo na pupa kwa kuwa watakuja kuwa watu wazima. Na aliyekuwa tajiri na ajizuilie na aliyefakiri basi na ali kwa kadri ya ada. Na mtakapowapa mali yao, washuhudizieni. Na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa mhasibu.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. Wanaume wana sehemu katika wanayoyaacha wazazi na jamaa waliokaribia, na wanawake wana sehemu katika walioyaacha wazazi na jamaa waliokaribia, ikiwa kidogo au kingi. Hizi ni sehemu zilizofaridhiwa. Wa idha hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum minhu wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Na wakati wa kugawanya, wakihudhuria jamaa na mayatima na maskini, wapeni katika hayo mali ya urithi, na semeni nao maneno mema. وَلْيَخْشَ الَّذِينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ ذُرِّيَّةً ضِعَافًا خَافُوا عَلَيْهِمْ فَلْيَتَّقُوا اللَّهَ وَلْيَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا. Na wachelee wale ambao lau kuwa na wao wangeliacha nyuma yao watoto wanyonge wangeliwahofia, basi nao wamche Mwenyezi Mungu na waseme maneno yaliyo sawa. Innal ladhina yaakuluna amwalal yatama dhulman innama yaakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Hakika wanaokula mali ya mayatima kwa dhulma, hapana shaka yote wanakula matumboni mwao moto na wataingia motoni. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah. Surati An-Nisa imeteremka Makkah. Enyi watu, mcheni Mola wenu mlezi aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja, na kutokana na nafsi hiyo akamuumba mkewe, na kutokana na hao wawili wakaenea wanaume na wanawake wengi. Basi nyote mnatokana na nafsi moja, mcheni Mwenyezi Mungu mnayemtaka msaada kwa kila mnachokihitajia, na kwa jina lake ndiyo mnaombana nyinyi kwa nyinyi katika mambo yenu. Pia tahadharini na kuacha kuwasaidia jamaa zenu wa karibu na wa mbali, kwani Mwenyezi Mungu daima anakuangalieni. Hapana chochote katika mambo yenu kinachofichikana kwake, na yeye ndiye mwenye kukulipeni. Na wapeni mayatima mali yao wanayostahiki, na yalindeni mali yao vizuri, wala msiwape kilio duni mkawanyima kizuri, wala msichukue mali yao mkaongezea kwenye mali zenu. Hakika kitendo hicho ni dhambi kubwa. Ilivyokuwa mnahofu kuwadhulumu mayatima kwa kuwa hiyo ni dhambi kubwa, basi kadhalika hofuni machungu ya wake zenu kwa kuacha kuwafanyia waadilifu baina yao na kuzidisha juu ya wane. Basi mnaweza kuwa wawili au watatu au wane, ikiwa mna imani kuwa mtaweza kufanya waadilifu. Mkiogopa kuwa hamtaweza kufanya waadilifu, basi oeni mmoja tu, au jitoshelezeni na wajakazi waliomilikiwa na mikono yenu ya kulia. Hayo ni afadhali kuliko kwenda kuingia katika dhulma na ujeuri. Na ni afadhali msije mkawa na watoto wengi bila kiasi, hata mshindwe kuwatazama. Wafasiri wengi wamependelea kufasiri Allah Ta'ala kuwa kutofanya jeuri au dhulma, lakini hii Al-Muntakhab imekhiari tafsiri hii ya msikithirishe wana, ambayo ndiyo aliyoifuata Imam Shafi'i radhiallahu anhu, naye alitanguliwa na maimamu wanazuoni wa Kiislamu Zaid bin Arslam radhiallahu anhu na Jabir bin Zaid radhiallahu anhu, kama alivyosimulia Darqutni na imetajwa katika tafsiri ya Qurtubi. Sharia ya Kiislamu si peke yake inayoruhusu kuwa wake wengi miongoni mwa sharia za dini za mbinguni. Sharia ya Taurati inamruhusu mwanamume kuoa idadi ya wanawake atakao, na imetaja kuwa manabii walikuwa wakioa wake kwa makumi na makumi,
Na Taurati ni katika agano la kale la Biblia ambalo linafuatwa pia na Wakristo katika mambo ambayo hayakukatazwa katika Injili au barua za mitume. Na hakika iliyopo ni kuwa hapana popote katika agano jipya panapopinga sharia hiyo ya kuruhusu kuoa wake zaidi ya mmoja. Kanisa katika karne za kati liliruhusu hayo, na wafalme wa Ulaya wa Kikristo waliokuwa na wake wengi ni maarufu katika tarehe, yani historia. Hitilafu iliyopo ni kwa Uislamu ndiyo dini ya kwanza kuweka idadi maalum isipindukiwe. Imeweka kiwango kwa mambo matatu. Kwanza, wasipindukie hao wake kuliko wane. Pili, asidhulumike mmoja katika hao wake. Tatu, awe mtu anaweza kuwakimu hao wake. Shuruti mbili za mwisho zimelazimu kila ndoa ijapokuwa ni ya kwanza. Wanazuoni wa Kiislamu wa sharia na ungekhatilifiana wanakubaliana pamoja kuwa mume ambaye anajua kuwa hawezi kuwafanyia waadilifu wakeze ni haramu kwake kidini kuongeza wake. Ila uharamu huu ni wa kidini, watawala na mahakimu hawawezi kumwingilia. Kwani waadilifu ni jambo la nafsi yake mtu na dhamiri yake, na uwezo wa kutazama ni jambo la mnasaba halifungamani na mizani mojapo. Ni yeye mwenyewe atakayepata adhabu siku ya kiyama akikhalifu amri hiyo. Dhulma au kutokuweza kukimu unategemea hali ya siku zijazo, na mikataba haifungamani na mambo ambayo huenda yakawa au yasiwe, bali ni juu ya yaliyoko, na ilivyokuwa dhalimu huenda akawa mwadilifu, na asiyeweza sasa huweza akaweza baadaye, kwani mali huja na kuondoka. Juu ya hivyo Uislamu unasema mwanamume akimdhulumu mkewe au akashindwa kumkimu, basi mwanamke anaweza kutaka kufarikishwa na mume huyo, lakini hazuiliki na kuandikiana mkataba akifanya hayo kwa radhi yake na khiari yake. Na Uislamu kwa kufungua mlango wa kuoa wake zaidi ya mmoja, lakini kwa mikazo kama hiyo ilivyoelezwa, imekuwa umepiga vita magonjwa ya kijamii. Kwanza, huenda ikawa idadi ya wanaume wanaofaa kuoa ikawa chini kuliko wanawake wanaofaa kuolewa. Hasa huwa hayo baada ya vita. Imeonekana katika baadhi ya nchi za Ulaya imewahi kufika idadi ya wanawake kuwazidi wanaume baada ya vita kwa mara saba. Kwa hivyo ni heshima ya mwanamke katika hali kama hizo kuwa mke mwenza kuliko kuwa akibahashika kama malaya bila ya mume. Pili, huenda kutokea baina ya mwanamume na mwanamke hali inayowalazimisha ama waingiani kiharamu au waoane kisharia. Ni maslaha kwa umma yawe hayo kwa mujibu wa sharia. Na ni bora kwa mwanamke kuwa mke kuliko kuwa hawara wa mwanamume huyu baada ya huyu. Ikiwa hii ni sura mbaya ya kuoa wake wengi, basi juu ya hivyo ni afadhali kuliko kuwa na mke mmoja. Kwani kuoa wake zaidi ya mmoja, kama itavyokuwa vibaya, kuna kinga shari kubwa zaidi kwa umma, nayo ni umalaya na maovu yanayopandana nayo. Tatu, mwanamke hakubali kuolewa na mume mwenye mke ila ikiwa ni kwa dharura iliyokweli. Ikiwa mke wa kwanza atapata madhara kwa ukewenza, basi huyu mwenzie atapata madhara makubwa zaidi kwa kuharimishiwa mume kabisa, kwa kuwa ama ufe uke wake au apotee kwa wanaume majiani. Madhara makubwa hukingwa kwa madhara yaliyo akali. Nne, imeonekana kuwa vijana wengi hawapendi kuoa. Hata inakisiwa kuwa vijana wanaooa kwa kulinganisha na wafaao kuoa hawazidi kuliko 60%. Na haya yanazidi kila mwaka. Kupinga hatari hii hapana ila kuruhusu kuoa wake wengi. Tano, huenda mke akapata maradhi ambayo hayamruhusu kulala na mumewe, au huenda akawatasa. Ni maslaha ya umma na maslaha binafsi kuoa mke mwingine. Wakati huo huo, ikawa kumpa talaka huyo mke ni madhara makubwa zaidi kwa mke na ukatili wa mume kufanya. Kwa sababu kama hizi na nyinginezo, Uislamu umeufungua mlango kwa shida na dhiki, na haukuufunga kabisa. Hivi sasa tunamuona askofu mkuu katika Uingereza
anaona kuwa dawa ya pekee ya kuondoa uharibifu ulioingilia ukoo wa Kiingereza ni kufungua mlango wa kuoa wake zaidi ya mmoja. Hakika Uislamu ni sharia ya Mwenyezi Mungu ambaye anajua kila kitu, kwani yeye ndiye mjuzi mwenye hikma. Haya, tukijua kuwa dini ya Kikristo haikatazi kuoa wake wengi, ni sharia zilizotungwa na makanisa ya kizungu tu kwa kufuata mila zao ndizo zinazolazimisha kuoa mke mmoja. Basi hiyo ni mila ya wazungu, wala si sharia ya dini yoyote duniani, bali Uislamu ndiyo dini pekee katika dini zote iliyowekea kiwango na kudhibiti idadi ya wanawake kuoa kwa maslaha ya umma. Wapeni wanawake mahari yao kuwa ni kipawa, tunza iliyo safi. Na nyinyi hamna haki yoyote katika hayo mahari ikiwa hao wanawake kwa radhi ya nafsi zao wenyewe wakakubali kusamehe sehemu yoyote ya mahari mliokwisha ahidiana. Basi hapo mnayoruhusa kuchukua na mkatumia kwa kheri na salama. Wala msiwape wasio na akili ya kutosha kuendesha mambo yao mali yao, nayo ni mali yenu vile vile. Kwani mali ya yatima na ya mchache wa akili yamekulazimuni myatazame yasiharibike. Mwenyezi Mungu ameajalia mali hayo ya kukimu maisha. Wapeni kutokana na pato lake sehemu kama wanavyohitajia kwa kula, na wavisheni na muwatendee vyema, na mseme nao maneno ya kuwaridhisha, sio ya kuwaudhi au kuwadhili. Na kabla ya hao mayatima kufika umri wa kubaligh, wajaribuni mpate kujua akili zao na hali zao na maarifa yao katika kuendesha mambo. Hata wakifika wakati wa kusilihi kuoa na mkauona uwekevu wao na matayarisho kuchukua jukumu, basi hapo wapeni mali yao wenyewe. Wala nyinyi msiale mali yao kwa fujo. Mkifanya haraka mpatilize kabla hawajabaligh wakawa watu wazima ikabidi haki yao kurudi. Na akiwa katika wasiwasi anajitosha kwa utajiri, basi ajizuie asichukue chochote kuwa ni ujira kutazama mali ya mayatima. Na akiwa fakiri muhitaji, basi ajitosheleze kuchukua ujira wa uangalizi kwa kadri ya ada ilivyo. Na mnapowakabidhi mayatima mali yao, wekeni mashahidi wa kushuhudia. Na mjue kuwa Mwenyezi Mungu daima yupo nyuma yenu, na yeye ndiye mhasibu, na yeye ndiye mwangalizi, na yeye anatosha kwa mhasibu na mwangalizi. Wanaume wanalofungulao katika mali walioacha kurithiwa wazazi wawili na jamaa waliokaribia. Na wanawake aidha wanafungulao bila ya kunyimwa au kupunjwa. Na mafungu hayo yamethibiti na yamefaridhiwa na yamekadiriwa yakiwa mali yenyewe kidogo au mengi. Na pindi ikiwa wamehudhuria wakati ule wa kugawanywa urithi baadhi ya jamaa ambao hawarithi na ni mayatima na maskini, basi wakirimuni kwa kuwapa chochote katika huo urithi ili kuzipoza nafsi zao na kuondoa uhasidi katika nyoyo zao. Na ni vizuri pia katika kuwapa kuleta maneno laini na udhuru mwema. Watu watahadhari na kuwadhulumu mayatima, na wawaogopee watoto wao wanyonge wasije na wao wakadhulumiwa kwa watendavyo wazee kwa mayatima wa watu wengine. Na wamwogope Mwenyezi Mungu katika kuwatendea mayatima, na waseme maneno yaliyokaa sawa yanayofuata haki, wala wasimdhulumu yeyote. Hakika wanawadhulumu mayatima kwa kuchukua mali yao bila ya haki, hakika wanakula yatakayowapelekea motoni. Na Mwenyezi Mungu atawaadhibu siku ya kiyama kwa moto mkali wenye kutia machungu. Je, huwaje basi adhabu ya mwenye kudhulumu mali ya Mwenyezi Mungu, wakfu za misikiti, madrasa na kadhalika? Na huwaje mwenye kuua ili apate kudhulumu mali ya mayatima wa hao aliowaua?